I have a maker. He formed my heart before even time began. My life was in his hand. He knows my name. He sees each tear that falls and hears me when I call. Ninataka kuongea what is our position. Katika mali yote, katika vitu zote, katika mambo yale tunayoyaona, what is our position as believers? Nataka tuingie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 4. Tusome mstari wa pili. 1 Corinthians chapter number 4 verse 2. Wakorintho ni wa kwanza mlango wa 4 aya ya pili. Hapo tena inahitajiwa katika aya moja. Just start from one. Maandiko yanasema ya kwamba mtu na atuhesabu hivi kuwa tuwatumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Wajawashia hapo kwanza. Let a man so consider us as servants of Christ and as steward of the mysteries of God. Note that. Jambo lile nataka uelewe kwanza, katika siri za Mungu, the mysteries of God, the mystery of creation. Hallelujah. Hii mambo yote ambao yamefishika na yale saidini hatujui how it came. Hatukujua vile milima ilikuwa, tujui vile vitu viliupika. Maandiko inasema mtu kama anatuangalia, if anybody is going to consider us as anything, asituhesabu kwa kitu kingine, sisi ni mawakili. Hallelujah. Ya Kiswahili inasema ni mawakili, lakini ya Kiingereza inasema we are the stewards of the mysteries of God. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa lugha rahisi ni ya kwamba tumepewa uwezo wa kutawala. Remember the Bible, wakati wa creation. Maandiko inasema wakati Mungu aliumba vyote, aliona kuna kitu imepungua. Hallelujah. Na the Bible narrates vizuri ya kwamba siku ya kwanza akaumba hiki, ya pili akaumba hiki, ya tatu akaumba hiki. Lakini anasema the last day akasema nitaumba mwanadamu. Taibi twana tutaidia. Na alipomuumba mwanadamu akasema mimi nimeumba vitu hizi zote kubwa, lakini nimekupa utawala wa vitu vyote ambavyo nimeziumba. Hallelujah. Na hapo ndipo maandiko inasema mwanadamu hata kama hakuwa mkubwa kama ndovu, position yake ni ya kwamba alipewa atawale, dominion over everything that was created by God. Amen. Hallelujah. Amen. Na naona kama hivyo tu ndivyo maandiko inasema ya kwamba sisi tumepewa uwezo wa kutawala kile Mungu ameumba. Biblia isemi tumepewa ama vitu vimepewa uwezo wa kututawala. Sijui kama unaangalia Biblia. Hallelujah. As a steward, hallelujah. Mungu anasema nimeviumba vyote, nimeumba mali zote, ng'ombe, fedha, dhahabu na vitu vyote. Lakini wewe umepewa kuwa mwakili, a man or a woman who can control the things of our God. Amen. Hallelujah. Amen. Na kwa hivyo our position, Mungu anatarajia tutaware milima. Mungu anatarajia tutaware mito. Na when you follow the Bible, unakumbuka Mark chapter number 11 verse 24, Yesu anaambia wanafunzi wake,
Anawaambia amini nawaambia. Yeyote atakaye uambia huu mlima ng'oka. Sijui kama umechasoma hiyo maandiko. He is positioning mwananamu kwa imani. Hallelujah. Anamwambia usione ukubwa wa mlima. Mwewe ukiwa na imani unaweza tawala huo mlima na uambie ng'oka na ukatupwe bahari. Hallelujah. Sijui ni nini ilienda baya. Nafikiri ni kutoelewa. Kwa sababu mwanadamu akielewa position yake katika macho ya Mungu na katika ile mpango wa ubaji, you can do exploit in this world. Amen. Hallelujah. Amen. Hakuna kitu kinatakiwa kuwa juu yako. Yeah. Hakuna kitu kinatakiwa kukutawala. Hallelujah. Mwanadamu, na niposa unaona, hata wakati dhambi iliingia na mwanadamu akaondoka katika mamlaka, maandiko inasema Yesu alikuja, hallelujah, ili arejeshe ule uwezo na yale mamlaka juu ya mwanadamu. Na kupitia neema ya wokovu unafanyika mulithi na mtawala wa siri za Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. So that's our position. Na kama ujaelewa, ni vizuri kuelewa hivi. Hallelujah. Amen. Hautakiwi kutawaliwa na mali. Amen. Amen. Hautakiwi kutawaliwa na mali hata kama utaipata. Even if you get billions and the billions this world, hasina uwezo wa kutawala. Wewe ndiye unatakiwa uzitawale. Amen. Bwana nije sana mwisho. Amen. Lakini sasa ndipo naona tunazungumza, we need to know the truth. Hallelujah. Verse 2 inasema hivi, a steward is required to be a faithful person. It's a requirement. Hallelujah. Kuna mambo yale yanahitajika sasa kwa uwe mwakili. Wewe mtawala wa vitu hizo Mungu aliumba. Wewe ambaye Mungu anaaminia vitu hizo. Maandiko inasema kitu cha kwanza lazima uwe mtu mwaminifu. Amen. Hallelujah. Sioni kama ni majadiliano. The Bible says moreover it is required. It's a requirement. Sijui kama unajua maana ya kitu kinaitwa requirement. This is a requirement. It's not an option. It's a requirement. Glory to God. Kama wewe utatawala vitu za Mungu, lazima uwe mwaminifu. Na hili kitu unatakiwa usikilize vizuri na uelewe vizuri. Hallelujah. Kama kuna kitu imekalia dunia na ime watu bingu imekataa kuongea, ni kitu kinahitaji uaminifu. Amen. People are very hard when it comes to the issue of exercising faithfulness katika mambo yale Mungu amewaambia. Hallelujah. Amen. Na ibosa unaonaga saa ingine Mungu akiwa mbinguni anaonaga vitu na anashanga, kwa sababu anasema ninataka nikupe hii, ninataka nikuaminie hii, lakini swali linabakia, are we going to get anybody who is faithful? Juzi kuna wazee tulikuwa tunazungumza na wao. Wazee wengi hao wana mali mingi, wameopt kuweka mali zao zikae kwa bank, na kuna wale wanajua mambo ya account. Banki zinakuwa na account moja inaitagwa, some banks ukienda zina account inaitagwa fixed account. Na fixed account ni unaweka pesa na utoi, lakini unasema nitaanza kuikulia wakati fulani, na pengine si kutoa, utaanza tu kukula interest yake. Kama umebahatika kuweka milioni moja, pengine interest utakuwa ukipewa kama 10,000 ama 20,000. Na majadiliano ilipokuwa inaendelea, wazee wengi walisema hakuna mtu wa kuaminia mali. Kwa sababu akisema nitanunua lori nipatie kijana yangu,
hawezi akaaminika. Atachukua hiyo lori aseme ni mali ya baba, aitumie vile anataka. Unakuta lori imetupwa huko kwa mtaro, kijana amekula pombe, unaikuta ndio hiyo imelala huko kwa barabara. To the father is very valuable, lakini mtu wa kuaminia hakuna. Zamzi anasema benki ni mwaminifu, nikimweka huko hata kama haitazaa hazitapotea, nitazikuta huko tu. Halo. Na akawasema, akasema hii issue, unasikia watu wanasema hakuna kazi. Si kazi imekosa, hata niliaminiana na wao kazi ni mingi, lakini watu wa kuaminiwa kazi ndio hakuna. Yeah? Naona hapo hakuna mtu anasema amen. Yeah? Unajua nikizungumza hivyo nasungumza kama mfanyi biashara. Mimi ni mfanyi biashara. Kando na kuhubiri injili ama businessman. A very serious one. Na usiniulize ninafanya biashara gani? Nina nyingi ninafanya. Yeah? Lakini katika hizo biashara, haleluya, nikiugamanika na wale wazee, mzee anaweza weka 10 million in the bank. Lakini saa hii kama kungekuwa na vijana kama 20 wakiaminiwa, kila kijana 1500 aende afanye biashara na achuke hiyo mali ya hiyo mzee na arudishe na faida, situngepata vijana 20 wamepata kazi, kwa hiyo milioni ziko mbali. Yeah? Is there anybody who is doing the calculation? Lakini ni nini imekosa? Mali ziko, haleluya, lakini wa kuaminiwa hakuna. Aro imeroho kai. Na ndiposa unaona sasa hata wale wanasiasa wanasema they will create job. Hakuna kazi uta create, kwa sababu you are creating job to animate people. It's a requirement. Hallelujah. Amen. Kama saa hii wewe ukiniambia, pasta nipe 1500, nitaaminika. Unipatie 1500, baada ya mwezi moja nitarudishia hii wewe zako 1500, na katika hiyo mimi nitakuwa nimetengeneza 1000 zangu bili. Can you get a person? Na kuambia ukipatiana zako 5 itapotea na yake 2 hatakuwa nazo. Na hiyo naongea kwa ushuhuda. Si ati nilikuwa nakwambia mimi ni businessman. Haleluya. Amen. Eh? Jaribu kidogo. Eh? Ni nini shida? Shida ni uaminifu. Eh? Kwabu if you get a faithful woman, I have 10 women here. Wataniambia pastor tupatie 1500. I'm capable of giving them tomorrow. Lakini watanirudishia. Na wacha tu kunirudishia, watafaidika. Babu akichukua hiyo 1500, ile nguo yote amekuwa akitamani pia atanunua shoes. Sioni hilo tu. Ile chakula kuku ajai kula na chip, ile alikanyakiwa na mzee, hiyo ndiyo atakula kila siku. Am I speaking the truth? Yes. Lakini anashitwa, anasahau ile mali ni ya mwenyewe. Hata ile kesi unasikia nyingi ziko kwa vikundi za wamama na watu wanashindwa kufanya kitu. Hakuna kitu kingine. Mama anapewa shilingi 1500 ni za kikundi, lakini si mwaminifu kwa sababu there is no sense of faithfulness. Kwa hivyo anaenda anazitumia vile tu anataka. Yes. Baada ya mwisho ya mwezi unaona anakibizwa na wamama wale wengine. TV inaenda kwa nyumba. Mosedi hiyo chumbi inapanda kwa sababu si anakuta vitu zikitolewa kwa nyumba. Haikuzaliwa na kitu kingine. Huyu mama alikosa uaminifu. Yes, na kama hivyo tu wazee waliamua ngoja pesa ikae kwa banki, na wanakufa zinaachwa huko tu zikipigadiwa. Kesi inaenda miaka 20 hata wao wanakufa wanaziacha huko tu. But the only problem is those people are not faithful. Hallelujah. Na unajua kitu cha mwenyewe si chako. Yes. Eh? Kama ni yako unaweza fanya vile unataka. It belongs to you. Lakini when we are talking about mali ya mwenyewe, na ndipo ninakwambia hata kama Mungu amekufanikisha
today you have gone to a certain level. It doesn't belong to you. Amen. Amen. Yeah. Yes. Hata kama noti hiyo haina picha ya Mungu, hallelujah. The fact remains it belongs to God. Now even it belongs to somebody, God himself anaangalia. He is watching. How faithfully are you going to use it? Amen. Na mlipoona mbingu imesimama. Babu saa hii kama wawakili mazuri. Hallelujah. Mungu anasema I owe you a car. Mimi na gari yako. Lakini anauliza nikikupatia utaendelea kuwa mwaminifu? Ha? Nina pikipiki yako. Mungu anasema hivyo. Is capable of giving you. Kwanza ni rahisi sana. To God, kitu ya chiriki 1100 sio ni kama hata iwezi onekana na ile microphone iko chini sana. Ni inaitwa nini? Microscope. Eh? Anasema niko nayo. Lakini nikikupatia utakuwa mwaminifu? How faithful will you be? Na ndipo umeona Mungu amesema ngoja, let me hold. Eh? Let me hold the world. Let me hold the millions. Let me hold the billions. Let me hold good things. Kwa sababu watu nikiwapatia itawamaliza. Hawatakuwa waaminifu. Hallelujah. Amen. Kama kuna ombi tunatakiwa tuombe kabla bingu haijafungua kwa sababu Mungu anafungua bingu. Lakini wale watu watasurvive vizuri na wafaulu kusherehekea hii neema ya Mungu ni watu wale watakuwa waaminifu. Amen. Hallelujah. Amen. Nirudie inasema moreover it is required in a steward that one be found faithful. Amen. Hiyo ni requirement ya kwanza. Ya pili, Luke 16, the book of Luke, chapter number 16, verse 1 and 2. That's another requirement. Lakini ndemwe, amwambi, Mungu akuagi na aje, hata Mungu hakuna siku atachukua noti ya dola aende akanunue kitu. Mungu hana haja na hiyo, yeye hakuli hiyo, eh? Yeye hafai nguo, yeye haendeshi gari nzuri, yeye hana haja na mamilioni, he owns everything. Lakini anataka wewe uwe nayo. Hallelujah. So if you are not faithful, bado bingu inakaa imesimama. Gari yako tutaidia. Amen. Soma. Luka ni mlango wa 16. Eh. Aya ya kwanza na pili. Soma. Tena aliwaambia wanafunzi wake. Walikuwa na mtu mmoja tajiri. Aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Wewe unatawanya mali yake. Huyu mtu anataka, he is misusing the properties of somebody else. Hallelujah. Umemaliza ama unasoma pale gani? Ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Hii habari ni gani ninasikia juu yako? Toa hesabu ya wakili wako. Give an account. Hallelujah. Mutuwe amen. Amen. Toa nini? Kwa hasabu yako. Ehe. Kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Huwezi kuwa wakili tena. The second requirement of a steward is accountable. You must be accountable. Yeah? Amen. Accountability is a requirement for a good steward of God. Napenda hilo neno huyu jamaa alitumia. Mstari wa pili kwa Kiingereza inasema, so he called him and said to him, what is this I hear about you? Give an account of your stewardship, for you can no longer be a steward. Hallelujah. Faithfulness ni jambo moja. But after faithfulness, you must be accountable. Amen. Hallelujah. Amen. Nakumbuka mhubiri mmoja alisema, Mungu anapotupatia mali, kuna ile anasemaga ni yake. The Bible talks about 10% tithe.
When you give tithe, unaonyesha uaminifu. You are faithful servant. You give tithe because you are faithful servant. Lakini akasema, hata hiyo imebakia 90, Mungu hajaachana na wewe. Kwa sababu wewe sema, I'm giving a tithe, then hizi kina niende nikanunue bangi, ama niende kwa kilabu, ama niende nikai misuse. He also require you to be accountable on what you are doing. Amen. Yeah. Na hapa ndipo maandiko inasema, huyu jamaa alikuja akakuta kuna mali alipatia jamaa. Hallelujah. Biblia inasema he was a rich man who had a steward, and an accusation was brought to him that this man is wasting his goods. Hallelujah. Ni kama hivyo tu nimewaambia. Hallelujah. Kama saa hii kuna watu wengi, watu wale wengi ambao wamepatiwa mali. Mimi nashukuru Mungu hakuna kitu nilikuta katika dunia, nilisaliwa tu. Alina soga mbele. Lakini kuna watu wana bahati hapa. Hallelujah. Walikuta mababa zao na mashamba, wakakuta mababa zao wamewasomesha vizuri, na vitu walizikuta. Na ndipo unaona saidine I sympathize with them. Hallelujah. Biblia inasema huyu jamaa alipatiwa vitu, lakini kwa sababu hakujua ushungu wake alizitumia vile anavyotaka. Ndio? Na imeandikwa katika Biblia. Hallelujah. He is not accountable to anybody. Kwa hivyo anaweza tumia ile tu anavyotaka. Hebu nimwambie wapendo, hakuna kitu Mungu anaangalia kama accountability. Amen. Amen. Hata kama sikukuta mali, kuna kitu moja niligawa. Niligawa mambo ya mahesabu. Ama matipatishia. Na si yule ana chahada ya yote. Lakini hii kishwa hii, hakuna mchezo kwa kuwa accountable. Hallelujah. Na you will come to see, even that in all those institutions, munaona huko na zingine, sihitaji mambo mengi, na sihitaji kufanyiwa follow up na wakubwa. I know how to do their accounts. I know how to file the returns za kila kitu, baka za KRA. I'm very accountable. Hallelujah. Kwa sababu gani? Hata kama sifuati, mimi ninawajibika. Hata kama hakuna mtu amekaa hapo. Sasa ukiangalia sana hata hii vile tunafanya kazi na watu wengi, si watu wengi wanafanya kazi kwa sababu wanaangaliwa. Enda, si mimi nimeajiri watu wengi na nitaendelea kuajiri. Usipoamka saa ingine ukondoe macho, hakuna mtu anaingia saa ile ambayo anatakiwa kuingia. Wanaiba masaa. Hallelujah. Pesa za ingine inahitaji mpaka uzipake rangi wasiibe usiku wa kutoka. Biblia inasema kama wewe ni wa akili, lazima uwe accountable. Hallelujah. Be accountable on what you are doing. Bana tumia mali yako ovyo ovyo tu. Abana waste, don't waste what God has given you. Lazima ujue. Na ni kwanza unaonaga watu wengi hapa wanasema hawana mishahara na hawajaandikwa kazi. Wewe ama wrong. Saa hii nataka kuuliza ni watu wangapi wako na kazi? Utaona pengine watu tano. Hawa wengine wote hawajaandikwa kazi. Lakini ukweli ni ya kwamba wanafanya kibarua. Hawa hawajaandikwa kazi wanaenda kibarua. Simuli hili timu. Hiyo inakuwa kazi ya nani? Si kazi? Hawa mama wanauza soko, wana vibanda na nini? Si kazi? Wanaelewa ile kazi tu mtu atakuwa accountable ni ile ataenda adikwe na serikali ama adikwe na kampuni. Lakini hata hiyo kiosk hawezi kuwa accountable, hata haweki mahesabu. Hata ajuani anapanda anaweza ngapi. Na ripota unaona wengine wanafilisika kila siku. Babu, they are not accountable. Hata ajuani ana make how much per day. Kwa hivyo, kwa sababu si accountable, anaenda anajoin group ya 300 kila siku.
Wangu wameingia katika ulimwengu wa watu wanatoa 300 kila siku. He's not accountable. Mama hajui jioni amemeki pesa gapi, lakini ameingia group ya 300. Na in the real sense, hata amekia 100. Hiyo kiosi yake haimeki 100. Na katika hiyo 100, anakula sausage 3. Sabusa imepita. Hapo naye anapita naye. Uji ya mugarati yo diliyo amepita naye. Jioni, huyu mtu atakuwa amekula 400 na amepata 100. Hiyo ndio naona watu wanasema hapa hawana kazi. Many people are making money here, lakini hata kulipa school fees ni shida. Na utamkuta every day ana make 1,000 or 600 shillings, lakini anasema sikuwagi na kazi. That's a sense of irresponsibility and unaccountability. You are not accountable. Wewe unaweka pesa kwa mfuko, hujui unatumia nini, hujui unakula nini, hujui unafanya nini, kwa hivyo unaishi kwa bahati. Hallelujah. Aliwaza unaona kazi kama zile, na naamini katika industry ya matatu tunawagoa na kule. Lakini wengi ni wale wanaamkia kile wanapata ndicho wanakula siku hiyo. Eh? They survive with what they get that day. Kwa hivyo hawajuagi hiyo pesa wanakula ni za wanatakiwa kuwa accountable. Na by the end of the day unakuta hiyo watu wanakula pesa mingi kuliko wale watu wameandikwa kwa ofisi. Na mtu ameandikwa ofisi tu pesa kwake, unaona anasomesha watoto wake, analipa nyumba, lakini huyu kwa akili yake hana accountability for the 1,000, for the 100 ili anapata. Babu anasema hana kazi. Kayaro utaidia. Siku ile utaamuka, Biblia inasema this man is wasting my money, he has no accountability. Hallelujah. I want to challenge you. Siku ya leo nipe shilingi 500. Tano tu. Alafu niulize nimefanya nini baada ya mwezi mmoja na 500 shilingi. Sitaki nini? Nataka 500 tu unipatie. I'll give you an account of 500 shilingi. Na nitakurudishia zako na nikwambie nimemake kiasi fulani na hiyo pesa. Kwa sababu si sababu sita misuse. Hallelujah. I have to be accountable. Inawajibu. Kila kimo limetie kile imefanya wale watu wanataabika na hawana pesa ni kwa sababu hata kile wako nacho hawajui wanaajibika. Metre hiyo ile ya makandiko. Sasa hiyo wakatwe pia siwa, wakatwe ile ingine siku hiyo ndio watu. Na nikukatwa kwa nguvu. Wakiambiwa wapeleke kwa hiari hawawezi. Hallelujah. Brethren, we need to wake up. Hallelujah. Amen. Accountability is very important. Hata nyinyi wa mama. Hata hii mnaasia wana wase, unanyoka kidogo, mudhea tigile magana matano, kama tatu. No iliaridari ya gomusi ilia igana leo. Amen. Ha? Mamama kisugumia ni kuseba amen. For that money you must be very accountable. Betishi ukitiga na ikume ya na heka nyama kakuta. Na wele unio tuwalili uguo, unio tuwalili uguo. Yani the product of that food you are cooking is worthy 150 shillings. But me, I was expecting to take a supper about ikuwa wadi 500 shillings kwa abudizu nubekuwa shia. Kwa hivu watu nubekuwa kwa hivu. Halita ongezeka kwa sababu usipokuwa mtu wa hesabu hakuna siku utafaulu. Na nikosa unaona people, many people are here, they are supposed to be millionaires, lakini they are wasting the hardest they are getting. Ndio? Kama ungekuwa wa hesabu, hiyo pesa yako ungekuwa una save. Every day you could have been saving 200 shillings. Eh? Lakini by the end of the month ungekuwa na 1,600. Lakini kwa sababu hauna accountable, unasikiaga ikilia kwa mfuko. Ndio kule watu wakiambia ile ngabe huko. Yaani anasikiaga ikiwa iko mfuko kimusitu kidogo anaona kama ana shida, anaanza mihango. Atatulia tu wakati mfuko itakuwa kafu. Hata kabisa kuna wengi mambo ikiwa mzuri mwezi muona hapa.
Saa hiyo safari ya kuenda kuona ile ile marafiki walisoma naye Mombasa, ndio huyo wako kwa ndege hapo huko sasa. Mfuko umekuwa umemshurutisha, umeanza kumsumbua. Hebu niwaambie wapendwa, maandiko inasema accountability is a requirement to a good steward. Amen. Hallelujah. Na mimi nikikukatisha chini nitanyorosha wewe. Now you cannot give me any reason why are you not going on well. The only reason is you don't do an account. Hallelujah. Amen. Na nilipoona unaonaga wale watu wanafanya mahesabu hata wakati watoto ni mingi, wanaondoka kwenda kununua disi moja kwa kiosk, unaenda unafanya kwa debe hata biasi. You have saved something. You are able to. Yeah. What is that if you will? It's biblical to be accountable. Hallelujah. Na unatakiwa wadugu hapa na wengine waketishwe chini, waulizwe give me account. Mwaka huu wote umekuwa kazi ukifanya, tell me what you have done. Wengine wanafikiria kuona mtu akinunua plot hata ni kitu inakuja. No! Ni mtu anafanya mahesabu. Na anajua this is what I get, I will save something, I'll do this thing. And hiyo nitawafundisha. Yes. Yeah? You save, hallelujah. Kwa sababu one of the principles ya pesa, zile Mungu anapeana, ni lazima usave, hallelujah. Na ni lazima utumie, na ni lazima ulipe hiyo ya Mungu. Yes. Yeah? Yeah. Whatever you want, una haki ya kutumia na una haki ya kusema. Hiyo si ya leo. Lucas 16 verse 10, Luka hapo shi. Uone. Wewe unaipa tu mambo yako haiendi mzuri. Hii ndio maneno imemaliza watu. Na kwa sababu sisi tunajiita ni Waafrika, sisi ni watu fogo dhali. Waafrika ni watu wa kwenda fogo dhali. Hapana, we are no longer Africans, we are stewards of the mysteries of God. Toa uafirika dadi ya kishwa shako, uweke Mungu. Soma, matiko. Luka ni mlango wa 16 aya ya 10. Aliye mwaminifu katika lilo dogo. Aha. Lilo dogo sana. Lilo dogo sana. Huwa mwaminifu katika lilo kubwa. Sikiliza, a steward is required for a steward to be trustworthy. Trustworthy. Huh? Na aliye dhalimu katika lilo dogo huwa dhalimu katika lilo kubwa pia. Aleluya. Wacha nisome na lugha ya Kiingereza. He who is faithful in what is least is also faithful also in much. And who is unjust in what is least is unjust also in much. Hallelujah. Amen. Trustworthy. Aliye aminika, mtu akiaminika kwa vidogo. Hallelujah. Amen. How can you be trusted in a certain level? Mimi nasema hata maisha. Hallelujah. Mtu lazima approve you are trustworthy. Why don't we have many managers and the many senior people in the company? Because to hike na kwenda juu is a reward of trustworthy. Huh? Mtu kwenda juu aonekane ameaminiwa kwa sababu you started kuwa mwanchurua. Huh? Utawezaje kuwa mwangalizi kwa wale wengine ambao wameachiliwa na mshoe hata uwe mwachili wa wengi? This one doesn't happen within any other system. It's how trustworthy you are. Maandiko inasema anaye aminika kwa kidogo, kuaminika kwa kidogo, that's what we call trustworthy. Anaweza aminiwa makubwa. Trustworthy. Amen. Duyamu iyo kidogo, iyo unasema hauna kazi. How trustworthy you are? Eh? Iyo kidogo. Eh, don't racket out with a billionaire. Eh? How trustworthy? Sai, I think last time, si junior, last time, man, wapi ni sema, ni kasema. God
Kwa hapu hii vitu zote ni zake. Hakuna vitu atakucha a blood atusitirie atesiwe zetu zitoke kwa. Lakini nia ya Mungu anataka zipitie mkononi mwetu. Huh? I remember speaking this in this altar. Nikasema interest ya Mungu ni all what he owns. Ipitie mikononi mwako. Aweke hapa kwa mkono, uaminike, azipitishe. Hallelujah. Amen. Today God's interest ni aweke kwa mkono wako 1,000. Aone you are faithful with 1,000. Unaweza kuipitisha. Unaweza ripa fungu la 10. Unaweza somesha mtoto na hiyo 1,000. Unaweza kula vizuri na hiyo 1,000. Akiona olete you are trusted with 1,000, anaongeza zingine 10. Eh? Anaweka kwa mikono yako. How trustworthy can you manage 10,000 in your hand? Na uwe sawa na usitikizike. Yeah? Anapitisha kwa mkono wako. Unasema, hala, nimeweza kushika 10,000 na nimezitumia vizuri. Anaona, anasema, well done, faithful servant. Amen. Anaona 10 umeaminika. Analeta 50. Yo? Sasa utabadilisha style ya kutembea kwa sababu umefika 50. You are the same person. You will be trustful. Hallelujah. Unakaa tu umetulia. Una manage 50,000 vizuri kwa sababu you are able to manage 10. Na sisemi tu maneno ya pesa, even the lifestyle that we are living. Amen. It is included there. Amen. Hallelujah. Akiona you are able to manage 50. Sasa naona you are faithful servant. Anasema imepita hiyo. Anakuingiza katika level ya 100. That's how God works. Hallelujah. Amen. Lakini kama unagaga katika ile level, you are not able to manage the little. Hallelujah. Hii kasi kidogo. Hata hii kikanisa, hata hii utuma unaona watu wengine wana ota hapa wakioba huko milimani waseme we want to be greater ministers of the gospel, we want to be greater worshipers, we want to be greater this and this. That's what they are playing by faith. I tell you, start from where you are. Amen. Huh? Amen. Saa hii, mi nasemama hivi, kama uwezi aminika kumwibia Mungu na darama hivi, ugonge darama ama na makofi, wacha darama, makofi yako tu hivi. Kama unatamani kuwa mwimbaji wa dunia nzima, forget about that. Hii mdomo wako ndio chanzo, mikono yako ndio mwanzo. Hallelujah. Ndipo Biblia inasema trust worthy. Trust. Hallelujah. Trust worthy lazima ionekane kwa mtu anaitwa mwakili. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na niposa unaona nataka kuambia watu. Naona. Mungu, God is not a God of is he? God is a God of order. In fact, kama kuna Mungu mtu mpangiliaji wa mambo ni Mungu from day one. Hallelujah. Amen. Alipanga na anaendelea kupanga. Wewe unajaribu kumshaganya ngai, yani kumpeleka kona namna hii. By the way, even the order, ili ulimwengu naona unatawaliwa, is a biblical order. Hallelujah. Amen. They follow the teach from the Bible. God is the one who has set the order of the world. Amen. Na mambo kama inafaulu, kuna element ya Mungu ndani yake. Amen. Amen. How much more is it supposed to be to the people who belong to that kingdom? Hallelujah. A steward must be very trustworthy. Amen. Amen. A steward must be very trustworthy. Mimi nimeona watu hawana uoga. Hallelujah. You cannot trust them. Eh? Even if you give them money, they don't return. Eh? Ni bado ya kambi ya watu ujaundisha wewe, na bado unataka Mungu akubariki.
ulianza kunyang'anya watu that day years ago. Unajua kwa walisahau lakini Mungu hajasahau. Alikuwa nikasema wokovu kamili, nafikiri tutaleta ile ya Yesu. Wakati huyu jamaa aliitwa Zakayo, alipookoka. Eta kwa Zakayo. Alisema nini? Kwa sababu alikuwa mnyang'anyi. Alikuwa mtoza ushuru. Alisema mimi ninataka kuokoka. Na leo wangu nimeokoka, mimi nimenyang'anya watu. Akasema kila mtu nitamrudishia mara ngapi? Yeye alinyang'anya akiwa hajaokoka. Na anasema I can return hata kwa hao nilinyang'anya. Na wewe wale umelalia na umeokoka. Wacha sasa tuache hiyo ya wakati hujaokoka. Na hii nataka kuokoka na unataka Mungu tu akuinue. Unataka tu Mungu akubariki. Unapoinua mikono, ile mama ulinyang'anya huko, ukanyang'anya, ulinyang'anya skirt na iliisha. Wewe mwingine ukanyang'anya iliisha. Ile ingine ulinyang'anya na unataka Mungu. Wapendwa, hebu nitukokoke kabisa. Na tukae katika maandiko. Hallelujah. If you prove yourself trustworthy, God is ready to walk with you. Ganta keo kera ido shiaki ya dumatari mu mako mwega. Mungu hawezi kumbali. Hallelujah. We cannot change the gospel. Iwe ni mahali pa kufanya biashara. Amen. There's an issue of spiritual connection, divine. Amen. Hallelujah. Amen. Na kama kuna watu na watata, Mungu ataingiza katika level hiyo ingine. Mungu atahesabu, are they trustworthy? Hawakati aliandikwa, alifanya kazi namna gani? Kama ulitumikia mtu, Mungu anasema hata wewe nitakufanya utumikiwe na watu. Amen. That is a fruit of trustworthy. Yo? Na wakufanyie kazi vizuri. Lakini kama saa hii wewe na faribu kazi za wenyewe na haribu mambo ya wenyewe, hawezi aminiwa. Hallelujah. Lazima jioni uweke kitu kwa mfuko, kwa socks, na unasema kwa mlango, Mungu abariki Bwana asiye asiye sana, na ile kitu inaongea kwa socks. Hey, tu unokewe akiona na kula wema wa matiraigu ndoraangalia mwisho ukanelelia kitu kitikinyita mo. Hallelujah. Hii pigu tumeomba karibu tutoe hii mabati. Nadhaa tunataka kuitoa tuende huko. Na sasa watu wakutoa hakuna. Na walikuta hii tu iko hapa hapa hii tu tukiruka tunagogwa. Hallelujah. You need to change. Hallelujah. The Bible says we must be very trustworthy. Amen. Na kama kanisa litakuwa na watu wa kuaminiwa, Mungu hana shida. Ameweka utajiri wao hapa juu. Huko katika ulimwengu wa roho. Inanyesha, yani ututugeria, yani ututugeria ni nini katika Kiswahili? Imeninginia hivi. Yani all what you require, it is just here. Lakini Mungu anauliza how trustworthy you are. Akikuagushia wewe utawaya na mtani. Wengine wewe ndio sasa wale wengine watalia sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu ana shida na kutuinua. We belong to him. Amen. Yeah. Shida zako anasema hata kabla hujaomba anafanya nini? Anajua. Just go to that scripture. Anajua. Kama anajua shida zako, basi anataka ufanye nini? Wewe umeomba, umeomba. Haishikiki. Yeah. Sasa fanya vile anataka uone hata anajua kile hujaomba. Amen. Amen. Naliposa unaona watu wakifika kiwango wakamane vizuri na Bwana. Kabla hujapata shida, Mungu anakuwa ameishughulikia. Amen. Na? That's how we watch. Si lazima uende ukafunge na kuomba ati Mungu akubariki. Ni watoto wangapi wako? Sijui wewe una watoto. Lazima mtoto aende akafuge na kuomba ili umsomeshe. Eh? Eti ndio ni roho ya? Eh? Mtoto anaenda kuvuka na kuomba. Si wewe unaamka asubuhi mzee na mama usiku. Wewe unaenda si nani ya idome. Si ni basi yako. Eh? Unataka hauna hautakiwi kuwa na language.
ya kuambia mtoto maneno mingi, kile anataka unampatia kwa damu ya nibamu. Amen. Hallelujah. What about the heavenly Father? Hallelujah. Maandiko inasema alijua tangu hujaupika kwa tumbo ya mama yako. Kwa hivyo alijua the requirement yako ukiwa ndani ya tumbo, akajua requirement yako ulipozaliwa, anajua requirement yako uliposoma, ara sai umeolewa. Ero tidawo kiruma ruma mudeha ukimwira ndaina mutwe mwe. Wenda garute mutwe mwe gakwenduria naguo mwega urehe Ngai. Aroho shuke. Yes. Tuwe na Mungu. Ya? Tuwa kidike kwa Mungu. Uone bibu ikifunguka. Hata huyo msi atapenda Mungu wangu anaona hata yeye unatumiwa na Mungu. Hata atapenda hiyo kabisa kwa sababu Mungu anatembea. Amen. Mungu yuko hemani. Hallelujah. Mimi nitaendelea katika jina la Yesu. Ngoja nitie pause hapo kidogo. Tapatana na